aje. Sasa unaniangalisha aje? Nakupiga kopi na nini? Nipige. Si nipige. Angalia hii jamaa. Wewe kuja bwana, unaitwa acha mambo mengi. Ah ah, ni nini ananishika? Ananishika shika aje wewe boss? Twende bwana. Wewe kuja. Wacha kunishika. Unanishika aje? Unanishika aje? Utanipiga kofi aje? Kama nani? Ah, hakuna mtu. Nipige. Ngoja, ngoja, ako ready kunipiga. Wacha nipige. Ngoja kwanza. Niachilie, anataka kunipiga. Relax, huwezi pigwa na mtu. Soka kwa barabara. Nitakuvaa hata mimi. Soka kwa barabara. Soka kwa barabara. Unaniambia nini wewe? Nitakuvaa hata mimi. Lazima hii kitu tushughulikiane hapa saa hizi. What are you telling me? Atifanya nini? Officer Song. Who is this guy? Ananiambia nipige aje kama nani? Boss. Ama unaona nimeshikilia simu kadhani ni mimi sijiwezi. Acha acha acha. No, this is so uncalled, sir. Pole, imeisha. Imeisha. Si hata ameambiwa wache. Imeisha. Endelea. Ni sawa, umekasirika pole. Acha acha. Kukasirishana kwa kazi ni kawaida, lakini acha. Umeamua endelea kurekod, wewe endelea kurekod. Ni sawa, ni sawa. Ah, iko mbali hata wacha nizime.